Licha mahakama kuu kutoa agizo ili Miguna akabidhiwe vyeti vya usafiri wa dharura kurejea Kenya, wakili huyo anasema ubalozi wa Ujerumani umedinda kutekeleza agizo hilo. Kupitia kwa mitandao yake ya Twitter, Miguna anasema kwamba alifika katika ubalozi wa Ujerumani jijini Berlin kama alivyotakiwa na mahakama, lakini wasimamizi wa ubalozi huo wakampa stakabadhi za kujisajili upya kama raia wa Kenya badala ya kumpa stakabadhi za usafiri kama ilivyoagiza mahakama. Katika uamuzi wake leo, jaji Edwin Ongundi alimtaka Miguna apewe stakabadhi za dharura kumruhusu kurudi Kenya chini ya saa 72. Katika ujumbe wake wa Twitter, vile Miguna anadai maafisa katika ubalozi huo wamepokea maagizo kutozingatia uamuzi huo wa mahakama kutoka jijini Nairobi. Na kwa pumzi hiyo, karibu sana Rais Nelson Havi. Kabla kuingia katika yaliyotuleta hapa kwenye kigoda ya wewe kujitosa katika siasa, taarifa hii, ulikuwa wakili wake Miguna hata amekushukuru katika mtandao wa Twitter. Je, unahisi kwamba mahakama ilikuwa imeamua ilichofanya ama bado kuna njama fiche ya kumvuruga na kumsumbua Miguna kule aliko? Mwanzo ningependa kumpatia shukrani jaji wa mahakama kuu Hedwig Ngudi kwa kutoa uamuzi na agizo ambalo lilisema kwamba Miguna apewe cheti cha kusafiri kutoka katika ubalozi wa Kenya katika nchi ya Ujerumani, na ndege ya Ufaransa imruhusu abiri ndege hiyo, na atakapowasili katika uwanja wa Jomo Kenyatta aruhusiwe kuingia Kenya na kitambulisho chake, na atakapowasili Kenya apewe pasipoti yake kwa muda wa siku 7. Naam. Lakini wakati huu nimepata habari kwamba alipoenda katika ubalozi wa Kenya kule Ujerumani, wale maafisa hawakumsaidia. Natumai huenda hawajapata nakala na uamuzi wa korti. Watakapopata uamuzi wa korti, unahisi kwamba maamuzi ya mahakama yalikuwa sawa, lakini huenda akawa hawajawasiliana na ubalozi wa kule kwamba itimize kama mahakama ilivyosema. Naam, natarajia kesho watakuwa wamepata habari kutoka kwa mwanasheria mkuu na wataweza kumpatia cheti cha kusafiri. Tusubiri baada ya kesho, na pia tutazungumza zaidi katika mdoso kwa mrefu. Tukisonga mbele.